Nauliza kama mwanadamu ana masikio wala hana masikio. Tena ninauliza, je, mwanadamu ana masikio wala hana masikio? Wakunijibu anijibu. Sikio la kufa halisikie shauri. Wakaaji wa vijijini na wa mjini, yule nitakaye mnasa na kumuua asinilaumu eti eti eti. Hakuarifiwa jinsi ya kuniepuka, ninasema tena asinilaumu. Le sida, mais tout le monde peut l'éviter. Kushauri kuna njia tatu ya kuepuka ukimwi ABC. A, abstinence, B, bon fidélité, C, condom, tena unakata. Kwa uamuzi wako mwenyewe unasema mpaka nyama kwa nyama. Chagua njia ya uzima na njia ya mauti. Sasa kama umechagua njia ya mauti, sidhani na kuwa utanilaumu kwa nini. Aliye na sikio, sikio na asikie kabla hajajuta juta, na kulaani siku ya kuzaliwa kwake.
kuhudumiwa kikamilifu. Kitita kikubwa cha pesa zinazotolewa na wafadhili kinatumiwa kwa masherehe masherehe na masemina semina, kutajirisha wauguzi na wasimamizi wa vituo vya afya, wakiendelea kujenga magorofa na kununua magari, hali washirika wakiishi katika hali duni. Washirika wa ukimwi wanalia. Le malheur des uns fait le bonheur des autres. Yelele sida, yelele sida, yelele sida inaua. Yelele sida, yelele sida, yelele sida inaua.